wengine ambayo mazuri mazuri tutamwombea. Atumwombea hata kutoka hapa akaharibikiwe. Lakini kikubwa zaidi kinachoombwa, kilichopatikana baina yake na mwalimu, ni kwa imeonekana kwa nuru yake imesimama, yani hatingishiki. Si mwanamke kwa tuweza kumtabiri kuwa atawatwa na mwalimu au kuwa siku moja watete na mwalimu. Sababu yeye mwenyewe akiteta na mwalimu pewa wanadhiki. Yeye mwenyewe hataki kuteta na mwalimu. Huwa ni wafiri tumefanyika, fitina na ubaya ndio unaofanyika. Na hii ndio maana tukaonya kwa mwalimu si mtu wa dhiki. Hafai kwa kazi alionao kutoa dhiki. Inavyotakiwa ni kuwa yeye apate mke ambaye atakuwa bora kwa kumluwaza, kumpumbaza na kumsahaulisha na kumfita mengine ambayo ni maudhiko, bali ampe mazuri ya furaha na moyo wa mwalimu. Ni sasa hauwezi dhiki aina yote, kwa sababu umebeba dhiki kubwa. Kama mtu atakwa mwalimu ashikwe na moyo, ampe dhiki kidogo hivi, mwalimu akianza kufikiria zile dhiki, moyo utamshika haraka mara ya moyo, sababu hauwezi umebebeshwa kitu kikubwa, umelemewa moyo wako. Na kitu chenyewe ni kazi kubwa ambayo yeye anawafanyia nyinyi ya kuatibu, kuatoa mabaya na machafu yote yanayotolewa kwenu ingia kwake. Tiba yote hiyo mihasadi, mishetwani, sihiri, baada ya kufutwa kwenu watu wa kwake. Sasa mtu mmoja huyu kwa nyinyi watu 99. Hata tukisema mwalimu asimame afu nyinyi mumkelie nyote. Simamua nyinyi. Ndio mfano wake, maana mumembebesha uzito wenu wote. Hutoamini ukiona mwalimu hali atakayokuwa baada yote kutokea. Sasa kitu tunachosema sisi ni kuwa kwa mna baraka sikiki leo twa enzi na kutukuza siku ya mwalimu ya kuoa. Sawa, twa enzi pia, twa enzi na kutukuza heshima ya mwalimu kwa kukubali kututumikia kama alivyotumika babu zake. Pia twa enzi mke aliolewa na mwalimu kwa kauli ya kabul, yani kwa kupitishwa na sheria kwa kusema nimekubali kwa hiari yangu. Si force, si nguvu. Kwa mwalimu haitaki ati mtu amtoke mtoto wake akike amlazimisha aolewe na mwalimu. Au yeye mwenyewe ajitoe kama vile tulivyosema. Baadhi ya wazazi wametushangaza. Sisi tuliona labda pengine yeye atamtetea mwanawe, kumbe hakujitetea yeye. Kuja kwa rohani mwambia ndio nini mwalimu kwenda kutagua kitoto kidogo kile. Kitamfundisha nini au kitampa nini? Angenitagua mimi najua kutema mate paka ndio dirisha. Angenitagua mimi nafikiri usubuhi asingeamka kufanya kazi ya utabibu. Angeendelea kaona siku iendelea paka siku ya pili. Angelala 24 hours. Nikingemlisha huyu vizuri, nikamwogesha vizuri, nikamnini vizuri. Yaani nataka kapoteza fahamu akawa anzimia. Na mtu anazungara rohani waziwazi bila haya. Waziwazi jicho kavu. Yasema rohani mbele rohani kama waweza kumsaidia ni help. Nifikie na minga. Wajua kwa nini watu wengi wamepigania mwalimu? Na si hapa pangani, tangu kuonekea kwake barabara. Mamake alipata tabu sana mamake mwalimu kabla hajafa. Mara kwa mara alikuwa akimwita mwalimu akimwambia kuja mama fulani. Anakuja na mwanae asema akupenda wewe moyo mwanae. Mwalimu akiteka shamba mama kimi si wakuoa, mimi nasomesha madrasa. Mimi niko hivi, niko vile, mimi ndasoma, mimi niko hivi, niko hivi. Mara nyingi baadhi kina mama wa mataifa fulani Kiarabu na Waarabu walikuwa tayari kumpa mwalimu kila kitu. Yaani enzi tu amoe mwanangu. Mama mmoja amwambia mama yake mwalimu amuuliza mwanangu yeye ninamwambia amoe mwanao akataa. Wewe kwa nini ukazana? Mama yake anasema yeye mwanangu hajawa tayari kuoa kihali. Mama mmoja kibarama amwambia mama yake mwalimu mimi nitampa nyumba. Nitampa kazi, nitampa ofisi yangu aisimamie yeye. Nitampa kila kitu. Yeye hana moja atakalokosa. Bora akubali tu aseme ninakubali. Mimi kama mwanangu aliona mtu kama yeye. Mama yake mwalimu akamuuliza kwa nini wanaume tele yo fulano kuifuatia mimi mwanangu tu. Akamwambia mimi nampenda tabia yake ile mtoto. Mtoto huyu hawezi kumwona mtu mzima iwapita njiani na mfuko akampita. Atasimama mama mkuu kisha mbele mtu mzima aliye kusaidia kubebea. Alikuwa akisaidia watu. Paka watu kushangaa mtoto hana kazi. Kazi yake yeye kila muonee tu amsaidia mzigo. Saa nyingine yeye safa na madrasa atoka nyumbani asubuhi saa 12
akifika madrasa saa 4. Basi walimu wamuuliza, wewe mbona unchelewa namna hii? Hasemi, wakubali hata kuchapwa, akae klasini, akae ashatikwa kubwa viboko vyake viwili vikoto na nini. Kumbe kuchelewa kote bwana kwa tumikia watu ndio. Jana toka mapema, lakini mbona wewe unabeba mzigo? Anaye aliburutana na mzigo mpaka anafikisha nyumbani kwao. Wale watu wa nyumbani waona, ah, begi la jambele kabla baba hajaja. Mvipi mtoto huyu? Mtoto wa fulani. Ah, mashallah, na adabu na heshima, penda watu. Ana heshima nzuri. Haya, shamaliza huko sasa yenda zake ile madrasa katika kazi ya mwingine. Mama watu akabarikiti abeba fuko. Watu mato wamshinda nguvu. Nipe mami kusaidie kuambebea. Watu alimpenda. Mwalimu alikuwa hali kwao sana lunch. Sana kila mmoja alikuwa watu. Watu pia kimu. Ndio leo ule kwetu. Nguo sasa sikukua kwa kimdua na watu. Watu tawa musu damu la usaha. Akimwambia mtu mama yake mwalimu, safari hii simnunulie mtoto nguo, mimi mwenyewe namnunulia. Mwalimu alikuwa kilelewa chini mikono ya watu, si mamake. Baadhi ya watu wanamlea wao. Paka leo kuna wanawake waweza kutolea ushahidi. Mmoja katika wanawake ni ule Salma Bazara anayekuja hapa. Ahusiana na Baby Love. Yule amemlea mwalimu. Akimpenda sana mwalimu. Mwalimu alikuwa hatoki ndani ya nyumba yao. Na wale ni Waarabu, hawahusiani na mwalimu. Na wakimpenda sana. Baadhi ya ngoza sikukua akimnunulia yeye. Pamoja na wewe marehemu babake kitwa Salim Bazar. Kimpenda sana. Paka ule Salim Bazar alimtakia mwalimu aumoe mtoto wake mdogo ambaye alikuwa ni rika la mwalimu. Lakini mwalimu akakataa, akasema mimi nitakusoma, itakuwa shida. Kwa hakika kulipatikana mvurumayo watu kushindana. Mtaka mwalimu tangu kumaliza kusoma kwake. Mpaka ukubwani kwake. Paka hivi kufikia sasa. Na mpaka leo hapa anafikiri kuko. Ziko. Hapa hapa ziko. Swali tunalouliza, je, unayo hadhi yeye ya kuwa mke wa mwalimu? Unao uwezo wa kumtumikia mwalimu? Wewe waweza ilo jukumu kuwa mke wa mwalimu? Na je, utafikisha kiwango cha haki za mwalimu? Utamridhisha mwalimu? Utaweza kustahimili aliyoko kwa mwalimu? Utaibeba bendera nzito ya majukumu ya kaimu chini ya mwili wa mwalimu? Hilo ndio swali zito la ulizo. Hatujui mbele tunapokwenda huko, lakini kwa kipindi cha sasa Zenia amefaulu, amefaulu. Yaani kwa paka sasa bado yeye mke wa mwalimu. Na ni khiari yake kwa hakika, akisema leo mimi sitaki tena, hata kaimu hawezi kumlazimisha. Atapumzishwa ambaye mama kweli hutaki na hutaki. Maisha yaendelea, ama sio? Baadhi ya wengine walisema kuwa ukiniata mimi, walimwambia mwalimu, ukiniata mimi upati kama mimi. Lakini kumbe kweli ukishangaa mng'aro wa nini wa dhahabu, almasi yashinda, si ndio? Hasa leo wajisifu na mambo kama haya. Lakini tuwashukuru wote ambao kuanzia kuzaliwa mwalimu mpaka kufikia leo dakika leo wamemsaidia kwa njia moja au nyingine. Wengine wamemsaidia mwalimu kwa kumpa fikra, wengine kwa kumlea, wengine kwa kumsaidia kazi, wengine kwa pamoja naye, wengine kushirikiana nao. Tunashukuru. Na tunashukuru wale ambao mpaka sasa wapigania mwalimu pia. Tunashukuru, hiyo ni enzi yake, mwalimu amezaliwa kipawa hicho. Sawa, tunashukuru pia mtu fundi nguvu. Najua mtatumikia usiku na mchana, ukiwa na moyo siku moja na mimi nitakuwa. Pekis kumija zeni ya tachoka, alafu, kwa utapata nafasi, sawa. Kwa hakika, tuwa tia moral. Sawa, kisha tuwaomba pia kwa kusema kuwa, pia sisi, hatusherekei, tutahuzunika siku ya mwalimu kufa. Tokeo la tatu kubwa kabisa ni tokeo la mwalimu kufa. Kiwa atakufa leo, kesho, kesho kutwa au siku yote atakayokuwa. Amen. Mungu ampe umri, amen. Kwa sana. Amen. Kijana ambaye ameweza kujitolea hadhi yake awe kama babu zake kumtumikia kaimu peke yake, si ndio? Kwa enzi na mali, kwa hali na mali. Amejitoa, ameata ubarobaro wake, uvulana wake na kila. Mwalimu ni mdogo, si mtu mkubwa. Hivyo mwanangu saa nyingine akizungumza na mjidevu, sema bwana wewe miaka 47 huko. Mwalimu miaka 40 hafiki. Mdogo sana mwalimu. Pengine ukimlinganisha miaka yake, labda katika 30 na kitu. 40 hajafika.
katika 35 6 baina hapo. Yendo yojua tarehe yake. Na wengine hamumjui mwalimu, wengine wenu majua marohani wanakuwa kwa mwalimu. Hamjamuona mwalimu alivyo. Na lao kama hamjua mwalimu alivyo wewe utapenda. Wale wanamjua mwalimu tangu udufulana wake baba nikia mpaka kabla ya marohani hajamtawala vizuri, wamjua mwalimu alivyo. Mtoto apendezane pendo. Tabia yake nzuri kabisa. Apendeza mbele za watu wote. Kila mmoja ampenda, kila mmoja karibu naye. Utakapomwona mtu amtokea mwalimu amkashifu mwalimu, jua maskini ya Mungu si yeye, ni kosa litendwa na marohani atokea mwalimu. Mengi katika lawama za mwalimu zizetu sisi marohani. Tumemvaa sasa tafanya mambo yetu kwake, saa nyingine wakashifika yeye. Na mambo mengine makubwa makubwa. Naweza kuja kwa mwalimu akakutolea ufidhuli ukamtukia maisha yako. Kumbe si mwalimu kihema kama. Mzamzam kama ndio alifidhuli. Sasa ukasema baya kama nini? Bora fulani zungana kwa uzuri. Akija fulani zungana kwa uzuri. Okay. Ah, ngoja unipatie mwalimu mwenyewe umuone valivu. Mwalimu hata maneno hajui. Ukisema utachoka ya kugeuzia mto. Yuana rafiki yake kutoka kwenye mto. Muulizeni mke wake. Dada ingie rohani amtetee ndio kutokea jambo la bala. Lakini bila yeye hata maneno hamjalishi hata kakutoa dadala, hapendi maneno, hapendi kisirani, hapendi nuksi, hapendi bala, hapendi magombano. Hapendi hata kiona watu wale wateta, yeye huwa yasikia utungu. Yuweza kutumia ndia yote kuwapatanisha. Hata kutoa pesa, sengeza kupa pesa mtu, akamwambia yule ankupa. Kumbe awapatanisha. Sabrina ateta na Begam. Pamba na moto. Kisha mwalimu ataingia kati ampatanishe Sabrina na Begam. Lakini atakuwa pesa 5000 mpe Sabrina. Amwambia pesa mpo na Begam, Begam asema kupenda kama nini. Amefanya hivyo mambo wale watu wengi walimpenda mwalimu, wakijua kumbe si Begam bwana. Alinipa pesa kumbe mwalimu. Lakini wakashapatana ishakwisha. Si pesa ushapokea. Uwezi tena kurudi nyuma. Atumia nguvu zake hali na mali kutengeza mambo ya watu. Watu wampenda, akiko mali wasema akuharibiki jambo. Alipendwa mwalimu mpaka aliposomea kazi, mwisho baadaye akaja kama mshauri wa kadhi mkuu wa Kenya. Mwalimu alifanya kazi pamoja na makadhi hao wanafanya kazi kwenukia kwake. Akawa mmoja katika chief kadhi wa Kenya. Sheikh Naso alikuwa mwalimu yuko hivi na yeye. Alikuwa ni msaidizi wake wa karibu. Yaani alikuwa fanya kazi naye. Alikuwa karani wake, msimamizi wake na mlindaji wa maandishi yake. Akisafiri asafiri naye, akiwa mahali azungumza hata kama mzee wake kuandika aliyosema. Wale mwalimu anatumikia vyeo vikubwa vikubwa katika serikali kama mshauri wa chief kadhi na mwandishi wa chief kadhi. Personal assistant wa chief kadhi Kenya nzima. Mwalimu anatumikia kazi fulani fulani, mshauri mkuu wa kazi za serikali katika ofisi ya serikali, alisimama chini ya ofisi ya chief wa Old Town, lakini akafanya kazi ofisi ya DC. Baadhi ya viongozi wa serikali walikuwa kimogopa kusema huyu ndio atakayetufuta kazi, sababu yeye ndio anayetumiwa kushauriwa. Na mambo mengine ambayo amfanya mwalimu, alikuwa mwalimu na imamu misikitini na khatibu wa Ijumaa na mudaris wa madarasa. Alikuwa akifundisha madrasa zake mwenyewe, si za kuandikwa kazi. Amebuni madrasa tofauti tofauti na njia tofauti tofauti za kielimu. Anenukia akipendwa na watu na dasturi ilikuwa nao nzuri, watu wakimpenda sana. Mwalimu akipenda hata mwisho wa mwezi chake chote cha malisika kwa kusaidia watu. Yapo kia mshahara, kwanza ampelekea mamake, amwambia mama nitemee mate ya utosi, pokea mshahara wangu. Mama atakuwa mshahara wote ampa mama. Kisha baadaye amwambia mama, baada ya mama kashamtemea mate, ambaye mama sikiza nikwambie, nusu yako, nusu nipe mimi. Akichukua nusu kisiri akimpa hata kwa mtu ajuaye. Na akifita mambo yake. Mama akichukua nusu nusu akipa akibegesha mali. Ile nusu mwalimu aipeleka kwa mke wake, amwambia atakuwa robo, robo nibakishie mimi. Mke wake atakuwa robo ya kulipia nyumba hata nini kama vile, alafu robo nyingine ilibakia mwalimu yechukua, yuenda msaidia mtu ambaye amjua anadhiki. Alimshtakia kama mimi hivi hivi, basi mwalimu atakuwa kaanta. Yule mtu asema, mimi sikutoka kwenda kumuomba wewe, nasiku mlazimisha. Anakuja kwa mguu wake akujanipa. Kijana mzuri sana ba. Anifaa mwanangu kwa kufukuzwa shule kwa nyumba ya shavu nguo. Leo alhamdulillah nakwenda zilipa 7000 kama 8 mtoto anataka kutoka shule. Watu akimpenda sana. Na akipenda sana. Hakuwa siku moja akika akiba huyo mtoto. Akiba zake zote kinaweza kumsaada watu. Alikuwa hivyo yeye, kila patacho atoa. Atoa, atoa. Na alikuwa mwingi wa jokes. Akipenda sana dhihaka. Dhihaka zake zingine ukija kumsikia hata utaamini kama yeye. Akipenda dhihaka zake ajabu.
paka watoto wadogo wafanya dhiaka, mpaka watu wazima, paka na watu wakimpenda. Sasa nyingine unaweza kumuona katika watoto wadogo wanamzingira, paka mke wake akipita amwambia sasa mume wangu hapo alipofika mwisho. Wale watoto wanapokosea adabu wakazana nao ingine kupaka mtanga wa kitu. Wengine wale wakwambia kwenda, kwenda. Mambo gani mimi mwenyewe mke wako sikwambii kwenda? Akimwambia usiingilie mambo yangu na watoto wangu, wale watoto ni katika watoto wangu. Usiniingilie, wewe fata yako. Akimuonya mke wake. Tangu mke alipolewa kwa hajui zile story mpaka kazijua kisha. Akajua wewe akitakalwe lile nini. Na hata kilimrekebishe tabia nimtoe. Maana baadhi ya wake wakiolewa na waume, uone ile miaka anafanyao ni ushamba. Au ni uzuka. Sasa kumrekebisha vile alivyo yeye. Kama yeye roho mbaya, ni mkali, ni mtu hana dhiaka hata kama yake wewe vipi. Mwalimu akamwambia mke wake wewe chunga. Mimi si mtu kama huyo. Mimi ukitaka tusikizane, ukinana tazana na watoto na wewe njoo kae na mimi tuteze pamoja. Basi alikuwa paka kazoea yule mke. Akamwona huyu sasa iko hivi, tabia yake iko hivi. Akitaka jambo yataka hapo kwa hapo mwalimu, hataki lichelewe. Akipenda sana uswafi. Akakaa nyumbani, akiwa nyumbani kwake mara utamwona shishika ufagio. Mara onekaniwa yuokota vitakataka ndani ya nyumba. Mara onekaniwa sasa yeye ndo ankaa yashughulika na masuala ya ndani ya chumba chake, kupanga vitu nini, mratibu ratibu atakuwa nyumba kila sehemu sawa. Yeye safi yeye nzuri. Kwa hakika kwa usafi ameshinda paka wake zake. Yeye msafi sana, ana wasiwasi ya uchafu kila mara. Haiwezi kukubali kitu kikae hivi hivi. Na ukimwona ndani ya nyumba anapokuwa yeye yuko katika harakati za kushughulika, huwezi utashangaa ukitaka kukaa naye dakika 10 bila mapumziko wewe na yeye mkae hivi. Utachaka akienuka kila mara kwa mara. Aona hili silo, yendarekebisha, yendarekebisha, yendarekebisha. Kila mara kwa mara. Yarekebisha lake la nyumbani na la nje pia. Mwalimu hana ubaguzi. Muone ukikaa naye akiwa anywa soda ndani, yamuuma kwa nini unakaa naye jirani hani soda. Yaani mimi nanywa soda lakini mwenzangu nilionekana karibu hani soda. Basi umwambie mtake tukua kwa wapi. Nenda kamganyie na yeye. Mwite tu tule pamoja. Na hiyo imethibitika kwa mwalimu. Mwalimu akipenda sana kula na watu. Mke wake akipika chakula akikusudia cha mume wake, mara mwalimu akija yeye nyumbani watu watatu. Sasa mke akamwambia kunaambia kama jana watu. Mwalimu anambia kwani lazima kuambia chakula hakiambiwi. Hichi kichoko nitakula mimi na wao. Na kweli mwalimu atakula urongorongo, watu watajilia jishibi. Hawajali. Alikuwa tabia hiyo. Mimi nina hakika watu wengi hapa hawamjui mwalimu. Hawamjui hata kidogo. Nyimo mkuja katika enzi za maruhani mwalimu washapaliwa. Mamjua rohani ya mwalimu. Mwalimu alivyo tofauti. Mwalimu inshallah ukimkosea yeye atakwambia pole. Wewe ndo utamtukana yeye atakuja kukwambia pole. Wewe ndo utamkosea yeye ndo atakuja kukwambia na kuomba radhi. Na ukakosewa na chochote karibu yake, atoka kosana na mke wake, yeye atakuja kukwambia pole kwa ajili ya mke wangu. Yaani ndivyo alivyo. Alafu mwalimu ana hadhi moja. Hakontroliwi na mtu. Hiyo ndo peke yake alizaliwa nacho kipawa hicho. Mwalimu atakalo huwa hakontroli na hakuna mke wa mwalimu anaweza kumcontrol mwalimu. Atachoka. Dasturi yake ni ile anavyonungwana na sawa afanya. Kwa hivyo amenukia na tabia za ki peke yake peke yake. Ampendwa na watu sana kweli. Na watu wengi wamempenda. Wengi hapa nyinyi hamumjui mwalimu. Wengi hata walioolewa wengine wao hawamjui mwalimu, wanaolewa tu. Wakimwona mwalimu ashatawaliwa na marohani. Lakini labda mtu ambaye amjua mwalimu vizuri katika nyinyi hapa nyote, labda ni Bega. Begs amjua mwalimu kwa sababu amelelewa na mwalimu. Mara nyingi sana walikuwa wako na mwalimu katika mambo mengi, na tangu utoto walikuwa kwa mkeo wamenukia pamoja. Kwa hivyo pengine labda Bega ndo amjua zaidi mwalimu. Wengi wenu ni wageni kwa mwalimu. Itachukua muda mpaka nyinyi mjue mwalimu yupi, marohani ni wapi. Wakumbuka hizo enzi mwalimu alikuwa hana rohani kichwani. Wakumbuka jinsi mwalimu alivyokuwa. Waelezee watu. Mwalimu anaweza kuzungumza wewe, ukazungumza mpaka ukachoka, yaka kuangalia hivyo akakupa neno moja tu na kubwa lake akacheka. Ama atakuja salamu aleikum. Wewe utaanza, "Wajua sijui nini." Sawa, yote nishasikia. Ehe, hatuna jingine. Basi lake ni hilo. Haongezi wala hapunguzi. Katika kushirikiana na watu sana, na tena yeye sana apenda kuketi na watu wazima. Katika ushirikiano wake apenda kusema sana kwa watu wazima.
mtu mzima aweza kushtakia yeye ni mdogo akina kwake akaeleza na akampa maoni yana hataweza kutaraji paka mimi sasa ngumza nitakuuliza wewe jaji wewe wakili naambia ah sikiza ni hivi na mimi mambo mengi kusema kweli nina land kwake aina wakati na watu wazima na watoto mimi nina land kwake msinione ati mimi niko hivi mimi ni kama kamilio naweza kukaa mwandazimu naweza kukaa mwenye akili na yote ni yeye unaambia sikizo siwe hivi kuwa hivi na ukiwa hivi utafaidi mengi ukijifanya mjuaji huwezi kufaidi na ndivyo alivyomaliza na ukimwona utasema mbwege la kutosha sengine watu wakisema hili jizuzu linka vipi na kumbe zuzu mbele si yeye. Faida mbili ambazo zimetokana na maneno ya Bags ni kuwa mwalimu watu wazima wakitaka ushauri kwake. Yaani inaweza kuja mtu ambaye ni mtu mzima, amzaa mjukuu mwalimu au ana elimu zake, afanya kazi ya retire. Sasa badili ajisaidie mwenyewe kwa ile mpata ataka ushauri kwa mwalimu. Na ajua mimi nakwenda kwa nani, huyu mtoto nilipofika mimi mambo yangu yatashakwisha. Ushauri atakapokuwa na mwalimu ni ushauri wa kipekee. Pili Bags ametufundisha jambo lingine la maana. Mwalimu ni mtu ambaye kwamba mambo yake yote wanifanya hajui. Ajifanya hivyo ulivyoambua bwegebwege, yani haelewi lolote. Kusudi atakakusikiza hiyo, ikiwa inshallah mwalimu akiuona mwezi unatoka juu, unaanguka chini ardhini, ukienda ukimuuliza, ule mwezi jana unaoona? Atakwambia, "Ah, kwani kuna mwezi unaanguka?" Yeye atajifanya halijui. Wewe utaona wewe wamfundisha yeye utaanza kusema sasa. Basi mwezi ulianguka, ukaanguka mtaa na papa. Sasa yote yajua akiamua akwambia moja analijua. Atakakusikize wewe, yani waona fikra zako zaona wapi? Na yako atakuyasema ulokuja nayo na ni vipi ulivyo? Mwalimu si msemaji, mwalimu ni msikizaji. Apenda sana kusikiza kuliko kusema. Yeye apenda kusikiza, ulalamike useme, kisha yeye wakujudge. Na atajifanya yeye zuka kuliko wewe. Ataondoa pengine asipe jawabu. Siku ya tatu utapata jawabu nzuri. Ukitaka jawabu. Ana tabia kuwapa watu haki zao. Yaani mtu akuja na machungu yake, mwalimu hawezi kumuondoa, atamsikiza. Eh? Mitanyonga yeye wasikiza tu. Kisha atambia basi inshallah Mungu atakusaidia usiwe hivyo na nini na nini. Yule mtu alitarajia labda mwalimu atamwambia, "Ukiua mimi nitakuwa pamoja na wewe na mimi nitakusaidia tuue." Hakupata jawabu hiyo. Sasa macho yote aliyomaga na mdomo wote aliofungua, akuta ninapoteza time zangu tu. Hao walikuwa wanamsaliti mwalimu kwa watu wengine, sikupata kauli yake. Watu wakisetiana namna hiyo kwa maneno kusudi waharibikiwe. Mwalimu si muharibifu. Akipenda sana kufunga mdomo wake kuliko kuzungumza. Na siku ukimpata sasa leo yeye akasirika, yuataka kukuambia anaokuambia siku hiyo utafuta kaburi hizi. Hasemi, hateti, hagombani, haonei kwa maneno. Sasa akiamua leo nakwambia, basi siku hiyo mashikio yatazibuka. Sababu hodari wa kuzungumza, na mzuri wa kusema, na mkali wa maneno katika kuadhibu. Sasa ndio maneno yake huogopa sana kusema. Yeye huwa anatoa fikra kwa mara nyingine hata hatoi fikra. Ukimwambia kitu utasikia aitika tu hata kitaka kujibu. Anajua akijibu neno lake utoliweza. Ana maneno makali sana. Maana maneno yake yamebeba ufumbo, ushairi na elimu. Kali sana. Kama vile babu zake walivyokuwa. Watu ambao mjua mwalimu wamjua. Na wasema mwalimu ni nani? Tuasikitika kusema kuwa tuomba radhi, mengine mwalimu anayotukiwa nayo ni yetu sisi. Yeye hana kamwe, alipokuwa kijana pako alikuwa kufika barabara pako kufikia umri wa miaka 20 hivi. Mwalimu alikuwa mpendwa na ulimwengu. Kila mahali endapo watu walimpenda. Kila nyumba ingia watu watake atoke. Wengine walimwambia mama ke mwalimu, tuazime mtoto wako tumlee sisi. Walikuwa kimtukua, walipokataliwa na mke mwalimu kumlea, walikuwa kimtukua kwa siku fulani. Basi nipe siku tatu, basi nipe siku nne, basi hivi. Na mwalimu kila anapokaa katika nyumba, alikuwa kwa nyumba ile wakisikia raha, kwa sababu jioni usiku wakipata madarasa ya elimu na fikra, basi akisikia raha mpaka watu wazima. Akisema hebu tupe darasa leo, hebu tuambie hivi. Mwalimu alikuwa akipenda kusema sana mambo ya kidini na mazito ya kidunia. Alikuwa ni mtu akipenda kutoa visa sana vya historia. Sasa ikawa watu wafurahika ndani ya nyumba. Watoto wakipenda. Paka kwa wazazi wao, mbona leo hakuja? Wakimpenda watoto. Sasa anaelekea katika mahaba ya watu na kupenda. Yeye mwenyewe mwalimu ukimwambia, ukienda kwenye uso wake kama yeye ukimwambia, "Wanipenda au wanichukia?" Wallahi hata kwa mimi nakupenda la kuchukia atacheka.
hakujibu. Maana kajua kikwambia nakupenda, si sawa kwambia atakuchukia si sawa. Sasa wakiteka tu, wao kama wanafunga mimi na pepo. Kisha alafu kishateka wao ushapata jawabu hiyo. Nazidi kusema mwalimu ni chombo bora katika vyombo bora. Wafaa wale walimtaka mwalimu kwa hali na mali. Walijitolea paka dakika hii wako. Wafaa sikate tamaa. Kusema la kweli. Wapigane hivyo vitu. Kwa sababu kila mtu ataka kizuri, hakuna asotaka kizuri. Kila mtu ataka yeye aangukiwe na nyota hii. Sawa? Kwa kila mtu ana hamu hiyo apate nyota hiyo. Itakuwa furaha kubwa kuona tusikia watu wapigana. Maana kuna wengine washapigana, wengine washatukanana, wengine washatimbana sababu ni mwalimu. Swali ni kwa mwalimu wewe amjua? Ushakuwa naye? Ushazungumza? Ushamwona kwa yeye vile ndivyo? Anapopeperuka angani? Eh? Sasa tuashukuru, tuisherekea siku ya leo, kusherekea miaka miwili tangu mwalimu kumuonzeni na alifanya shughuli hizi zote akaika mambo mazuri haya. Kwa niaba ya Kaimu mimi namuombea Mungu, Kaimu amewakilisha mimi leo katika shughuli ya leo, nije nimpe mkono wa hongera Zeni kwa kuwa ameweza kufaulu kana mwalimu miaka miwili eh kufikia sasa. Huko tuendako tugange ajayo. Amen. Mitihani atapambana nao mengi. Mengi. Hii kazi si mchezo. Amen. Sasa ni upepo navo uvuma hapo eh. Bahati yake ikiwa ni nzuri ataishi tamani mpaka kumzika, atakuwa mjaliwa. Ikiwa ni treni itakatika katikati ya bogi, bahati mbaya. Haikatiki inshallah. Allah, amen ya Rabbi, amen. Nanga ile tutashika. Sana Hassan. Wewe bana na hivyo hivyo. Badili watu mtafikira nzuri Zeni, wamwambie ishi na mumeo vizuri. Dunia ni hivyo hivyo ilivyo, wengine tena tungeyapitia hayo. Watu waweza kumwambia Zeni, ah hapa wateseka hapa ndani nyuma. Kumpatikana watu wamwambie hivyo, watu wazima. Wako watu wazima swa. Wewe wateseka hapa ndani nyumba. Leo waezaji maisha haya mume mwalimu. Kila mtu ajaye ashikwa shikwa tu kwa. Ashikwa shikwa tu na mume wake. Mume yetu ashikwa zaidi. Wala. Mtu mmoja ambaye amepatikana ameweza kufaulu kumadvise Zeni vizuri na kumpa ushauri mara kwa mara na kumpa nguvu na kuwa pamoja naye na kumuongoza katika mambo haya ambayo Zeni hayajui ni mageni kwake. Kwa hakika mingi katika mambo Zeni hakuyadhania kayatakuwa hivi. Alipiga time akaona kumbe ni mambo tafu kwa mke wa mwalimu. Sasa alipopata wale maibilisi alipomwambia ya kumwambia, moyo wake pia kidogo ulianza kushake, kubabaika na kushtuka na kuvunjika moyo. Lakini mtu alijaribu sana juu chini kuhakikisha Zeni warejea mahali pake, level yake na nguvu zote ni Bex. Bex amejaribu sana. Bex mara kwa mara amejaribu kumweka mke wa mwalimu sawa na kumweleza kuwa huyu mwalimu mimi ndugu yangu, tunalelewa pamoja. Na mwalimu namjua alifo, lakini usisikize, tofautisha mume na kazi. Hii kazi yake ni majukumu yake, hawezi kuyaacha. Na si yeye, ni kazi ya Maruhan ambao watumikia enzi ya Kaimu. Uwezi kushindana na ufalme huu. Ufalme huu utakupiga teke wakati wote. Wakajaribu sana ens mara kwa mara Bex kumpa moyo mke wangu. Hilo pia tuashukuru. Yaani tuampa mkono wa pongezi. Bex ameweza kufaulisha ile miaka miwili. Sawa. Kwa sababu pale kipindi mke wa mwalimu aliposema ile niliwaambia, ilikuwa ndo kipindi chake cha mwisho kile. Lakini kama hakupata watu wa kumpa moyo au yeye mwenyewe moyo wake pia yeye mwenyewe sio kwa moyo, huo wa shake shake tu, lakini sikuwa ati yuwavundika moyo. Lakini kama hakupata watu kama wale pia sengine kumpa ile rutuba ya moyo, ilikuwa ule udonge, donge la gonjwa liko na roho yake na uzdiki, ingekuwa pengine ingekuwa hatusherekee mwaka wa pili eh, tungekuwa tusherekee mwaka mmoja au mwaka mmoja na nusu ya kuisha. Leo tazungumza mengine. Tumeelewana?
huwezi kuingia kwa mwalimu au kumkia mwalimu bila idhini ya kaimu. Mwalimu mambo yake yote yaendeshwa na kaimu, amri zake zote. Na kaimu hawezi kukubali wewe mkia mwalimu hivi hivi mpaka kupita mitihani fulani, au kuwe na dharura fulani, au haja fulani, au kulindwa mambo fulani, au kutiwa adabu mtu fulani. Doa wa mkia mwalimu. Zeni ni mke ambaye alikuja tia adabu mke aliondoka. Kaima alipoona mke ule alichukua na kibri sasa na wampa mwalimu dhiki ya roho, mara kwa mara mkomplain ya mwalimu, oh upumziki basi hata siku moja holiday, oh watu tele ndani ya nyumba wanzidi hawaendi kwao. Oh mke wa mwalimu mmoja alikuwa akifuata wagonjwa mpaka nje ya barabara. Kumwambia nitakuuliza swali moja hivi. Pale ulikuwa ukana mume wangu achika nani na kuuliza swali moja. Ulikuwa mpenda. Awambia wagonjwa nje ya barabara. Nitakuuliza wewe huna mume. Basi nakwambia niatie mwenyewe mume wangu. Usije pale ukuja taka dawa, taka dawa. Na kama uwezi nakwambia kwanza leo usije kwangu. Mara kwa nikuwa na mgonjwa haji tena kwenye tiba, kumbe amepewa warning na mke wa mwalimu. Mwalimu akipata habari hizo yasikitika. Haisi kuamua lolote kumtukana mke wake wala kumpiga wala kumfanya lolote. Kwa mati ya kaimu enzi ya. Siku kibri kilipozidi akaonywa mara kwanza, kusikia mara pili, mara tatu. Kaimu aliamua. Aliamua kumuonyesha kuwa mwalimu aweza kupata kizuri kuliko unajifanya tumaini ya wewe. Kilicho namna zaidi ya wewe ulivyo au vile unavyoona wewe, basi mwalimu aweza kupata zaidi. Na zaitaki tu kumtidia kibri mwalimu kumpa mengine ambao ni hatari katika umri wake na maisha yake. Lakini si tuweza kumpambia mwalimu nyumba yake na maisha yake. Kaimu mwenyewe wajua alifanyalo na alipangalo. Kwa hivyo mwingine yeyote hawezi kumwendeshea mwalimu amri wala kumwamulia jambo, hata akawa ni mke wa mwalimu. Mwalimu anakwenda chini ya bendera ya kaimu akiambiwa ni leo, ni leo. Ni kesho, ni kesho. Jenga, jenga, vunda, vunda. Na hawezi kwenda kinyume cha hivyo, huwa yuwajua nikienda kinyume nitakufa. Kitakachonifuata ni kuugua kichandani kwa miezi fulani, niwe kama gogo la mti, kisha baadaye kila mmoja aseme pole, au wengine waje waseme inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, wanipe pole. Mwalimu wakati fulani akifanya makosa, kaimu akimwadhibu, akimkausha kwenye kitanda, akiwekwa siku 14, 18 kama gogo la mti kitandani. Aseme ateki. Utafikiri ashakufa. Paka akitubiwa kwa kuomba radhi na wazee, ndio mambo yakawa sawa namna hiyo. Kwa hivyo sisi tunasema enzi ya mwalimu yalindwa chini ya himaya ya kaimu, sababu kaimu ndio kiti kaimu anachotumia kufanya kazi zake kwa mwalimu. Kama si mwalimu, ndio hamngemwona kaimu, hamngepata ukaribu wa aina yote baina yake na kaimu. Tuwashukuru sana wote wanaomsaidia mke wa mwalimu kumpa moyo na kumsaidia na kumuenzi. Ndugu wawili wamejaribu sana. Ndugu wawili wamejaribu sana kumpa moyo mke wa mwalimu, Begs na ndugu yake Ilham, wamejaribu kumpa moyo mara kwa mara. Nani? Baadhi wengine wenu tuwashutumu kusikia mumempiga vita. Kuna wengine wenu hapa mumewahi kuteta na mke wa mwalimu, mumewahi kumfanyia wadui, mumewahi kumtakia hayo aliyo mwenyewe kwake yasema, na wengine wenu mumewadvise vibaya. Mkimtakia ushauri mbaya. Lakini hiyo ni enzi mbaya mlio itumia. Mtu hafai kuwa hivyo. Mtu atakiwa asivunde ndoa ya mtu paka pale Mungu atakapoitaka kuivunda, eh? Au Mungu mwenyewe ajalivundike. Sasa wewe atakamkwela mtaka mwalimu, lakini sema na zeni asitoki. Abakie pale pale mke wa mwalimu. Lakini wewe waingia hata ujaingia waingia na vishindo, wasema atatoka. Tena washerekea siku ile zenia kwa nashinda kwa Banks. Siku mbili hayuko hapa, sema eh, ashakwenda kwao. Sisi tulisema atamshinda. Rohani mmoja ampokea kwa mama mmoja zenia alipotoka hapa siku mbili, yule mama pia ndani kwa rohani akamwambia, "Ha, lini tena mwalimu atawa tena?" Rohani akashangaa akamuuliza, "Kwani zenia ashaondoka ni ashato?" Akasema hajato, lakini simtusikie kwa watu. Akatangaza. Maneno haya paka zeni mwenye aliyapata, hakusikia raha. Mimi shato alini, mbona sijaona hati ya kuatiwa? Yaani mambo ya kushangaza shangaza, yaani ashatangaza hata talaka watu. Yeye ndio kadhi, yeye ndio maamuma. Sawa?
wewe siku zote jambo lolote hata ukijitakia nafsi yako ni haki ujitakia, kwa sababu wewe pia mwanadamu, wewe una haki ya kupata kizuri kama wenzako walivyopata, lakini usitie uadui kwa mwenzako. Ni vile vile kama mwenye nacho akiwa tajiri, usimwombea akose, muombee mimi nipate na upate tushirikiane. Sio sema ni tajiri mbona atamfilisi, atamjalia pata accident asiwe na chochote. Mimi nipate, hayo ni mbaya. Sema naye Mungu akupe. Usaidiane naye. Si ndio? Hiyo hakuna ubaya. Omba mazuri. Omba mazuri. Kwani unaona kaimu akiamua jambo, mwalimu atakuwa na amri nalo? Eh? Mke wa mwalimu atakuwa na nguvu nalo? Eh? Nani mwingine ataingilia kati? Rohani kwa nguvu nalo? Amri ya kaimu ni kaimu, haivunjwi. Wala haibadilishwi na yoyote. Mwalimu atarekeshwa chini tena, ianze A, ifike Z. Paka Z, lakini hata anzishwa kila kitu kipya. Hivi ndivyo inavyokuwa. Tunavyoonyeshwa kibri na jeuri, huwa kaimu akitoa amri yatekelezwe, eh? Kwa yoyote, kwa chochote, bila ubaguzi wala nini. Kwa hivyo tunasema hivi, tunasherehekea miaka miwili ya mwalimu na Zenia tangu kuoana. Na Mungu awabariki wampata kizazi kuzaliwa Latifa, mtoto wa mwalimu ambaye alithi jina la mamake mwalimu. Na sisi tunasema hivi, inshallah ya mazuri daima dawamu. Amen. Mazuri yaendelee. Amen. Na vizuri vije na vije. Amen. Na ikiwa kuna jambo lolote, basi ni uwezo wa kaimu na nguvu zake, eh? Si mwingine yoyote. Na nyinyi msupport kaimu analoamua. Madamu ameamua ni mke wa mwalimu, msiseme si hatumtambui. Maana kuna watu wamefikia hapa wakasema hatumtambui. Kwani yeye ni nani? Wakuwa pengine wao wako karibu zaidi na mwalimu, au wao ni mama zake mwalimu, au mantu zake mwalimu, au nani wa mwalimu, ndugu zake mwalimu wengine, walifika mahali wakapita mipaka. Walikuja wengine wao hata wakaambia marohani, kwani yeye Zenini nani? Zenini nani? Zenini mke wa mwalimu sheria. Mpaka siku ile heshima yake tamdika, siku ile ataambiwa wewe sasa kwa maandishi si mke wa mwalimu. Au yeye mwenyewe amwambie mwalimu mimi si basi sitaki tena kwa mke wako. Uthibitishe maandishi ya kwa wao kumbaliba. Pale itakuwa si mke tena wa mwalimu. Pale sawa za kutamkania kama. Lakini kusema kwa sasa baada mbaya kwa katika ndoa ni kuivunda heshima ya kaimu na enzi yake. Sawa? Ni heshima ya kaimu idhalilisha. Amri ya kaimu waikata. Zenini si nini? Zenini nini? Sawa? Zenini mke wa mwalimu. Ukipenda usipende. Ukitaka usitake. Tajaza. Sisi twalinda enzi na uamuzi wa kaimu, sawa? Kwa hiyo tuomba heshima hata kama ni mtoto mdogo, hata kama mfano ni vile ni hivi, lakini kidogo wengine watakautanaba useme huyu ni mke wa mwalimu, eh? Ile heshima yako pia ifikirie kidogo baina ya mwalimu na nini. Kama mwalimu ni yeye, utamwona hakubali mtu. Mshakona mwalimu aki mwalimu akiwa yeye hakubali mtu mzima amshumuie mkono. Wala mwampua yeye amtafuta mtu mzima mwampua. Lakini akiwa marohani na enzi ya kaimu na kaimu mwenyewe, ndio pale huwa sisi ni wakubwa kuliko nyinyi. Hatukubali sisi tujidhalilishe, nyinyi tuje tuwape mkono nyinyi wa kututafuta sisi na kutuwa mkono, kwa kuwa sisi ndio tunafanya kazi zenu. Ama sio? Kwa hivyo ikiwa ni mkipenda usipende, mwalimu ni mdogo wako, unamzaa, ni mjukuu, unamtukuu, lakini wakati ilikuwa ni hadhi ya kazi, mwalimu ni mkubwa wako. Tena kicheo na kila kitu. Hoto jifanya uketu kajisifu, ukasema, ah, kitoto cha juzi hichi. Wewe ndio mtoto wa juzi. Umri wako mfika kaimu wewe. He? Anaambia umri wako mfika rohani gani wewe wa kaimu. Atoseme mtoto wa juzi, wewe unamtaja si mtoto, ni rohani wewe. Rohani gani wewe mfika wa kaimu. Kama rohani waishi mwaka wao mmoja, rohani mwaka mmoja ni miaka 100. Miaka 100 ndio tuhesabu mwaka mmoja kwetu. Kwa hivyo rohani, wewe ukisema mimi na miaka 2, yani rohani na miaka 200. Lakini ile miaka 200 ya rohani ni mwaka 2 kwenu. Sasa rohani ukisema mimi na miaka 30, jua hiyo ni miaka mingi sana. Mingi sana. Sasa ngine atakaoheshimu. Yeye mwalimu mwenyewe huwa hakubali kudhalilisha wakubwa, yeye atakakuwa chini ya wakubwa. Lakini tukiwa sisi mara nyingi sana mamake Ilham amegundua kaimu mara nyingi sana. Wajua watu wengi hapa wamjui kaimu vizuri. Mamake Ilham yuwamjua vizuri.
Hata sangine mwalimu akienda kwake kule akipiga magoti akilala kwenye magoti ya mamake Ina. Sangine vile alafu mara siku nyingine mwalimu akienda kwa yeye yuwamwambia wajua sijui hivi sijui vile. Mamake Ina mwa amwambia si yeye ilikuwa ni kaimu namjua yule kaimu. Mzoea sana kumjua zile. Wajua kaimu si mrahisi sana kumjua. Kwa sababu yeye alifita chini ya himaya ya mwalimu. Rahisi sana kumjua wako watu wamjua vizuri kaimu. Baadhi yao ni mke wa mwalimu Zeni na mama Ilha na Begam pia wamjua sana Kaimu na Maria Magesi na baadhi ya watu ambao wamequalify kidogo lakini wengine wao watezewa kidogo. Kaimu anaweza kuja kwa sura za kihema akamtumia kihema yeye kaona kihema watu asiri zako zote maskini yangu. Kaimu mpata ushahidi wa red hand moja kwa moja ushamchongea kihema au usiongee. Eh? Ushamchongea. Amini usiamini kaimu hawezi kumuita kema hata siku moja akamwambia ninasikia siri zako. Kumbe hawezi. Lakini ashapata kitabu kamili. Haina haja za mzamu kumpelekea report. Lakini rohani anapeleka report kwa kaimu za mzamu. Wewe inshallah ukishuta yeye. Kila habari ndio. Unajua siri nyingi za watu pangati na ndio hapa. Dona spega kaimu zote, mwa mwa lati kila kitu. Lakini kaimu hansi kukuambia yote anayoyajua, hakuambii. Kaimu atateka na wewe, tena kile kiteko cha kwa. Kizuri kile kiteko chake, akiishi mapema. Kaona wewe ndio atukuzwa ndio number 1. Kwa kaimu ni pesa mimi. Inshallah kwa amri ndio mke wa mwalimu. Itizame ulivyo, waweza kwa mke wa mwalimu. Jitizame ulivyo wewe wastahili. Wastahili eh. Mtu ambaye anapenda video za Kihindi kila kaseti yako wewe. Wajua movie mwanzo mpaka mwisho za Kihindi. Wote ampa nafasi mwalimu kweli asome. Ashike kitabu. Utampikia. Atakuwa na nafasi ya kula vizuri mwalimu kwako. Eh? Na mambo mengine mazito mazito. Ni wazito baadhi ya watu. Zeni alipasi mtihani kaimu. Ukimleta Zeni katika kusema yuwajua, katika kuenzi bwana yuwajua, katika kumpa mazuri yuwajua, chakula ando siseme. Anavumbadilishia mwalimu kila ma design. Sijui kuvaa ando siseme kabisa. Sijui design. Pia yuwazijua zote. Sawa. Yaani yeye kwa hakika amemvaa mwalimu kila kitu. Sawa. Enzi ya kaimu chini ya bendera hiyo. Kila jambo amequalify. Mengine ya kushangaza ya kiajabu sana. Hata siwezi kuyasema kwa sababu nikiyasema nitakuwa napoteza muda au nitakuwa nazidisha utamu. Sukari, chai kizidishwa sana sukari mwisho itakuwa too much. Twende hapo yalipo. Lakini tuasema hivi. Zeni ni mke wa mwalimu, heshima yake apewe hata kama ni mdogo kiasi gani. Pili tuasema tuasherekea kuolewa kwa Zeni na mwalimu mwaka wa pili eh. Umedumu kufika mwaka wa pili eh. Tatu tuapongeza kuzaliwa kwa mtoto wa mwalimu katika ndoa hiyo eh. Na nne tuasema tuazidi kufurahikia kwa nyote nyinyi tulioko pamoja leo tuamuunga mkono mwalimu kusherekea siku ya leo. Sawa. Kwa hivyo asanteni. Kilichobaki inshallah ni keki tamu mbali naona. Tena ile keki imechorwa ile pete mwalimu aliyomwoa nao Zeni. Ile ndio pete ambayo mwalimu alimwoa nao Zeni. Siku ya kumwoa mwalimu alivisha pete Zeni. Hiyo pete iko mfano ile keki. Sio eh? Ndio pete yao. Ile ni alama ya Zeni na mwalimu. Sio? Unaweza kunipa hiyo pete? Zeni akipoteza hii, atakuwa ashampoteza mwalimu. Atakuwa hana tena cheo cha mwalimu. Sema hiyo na pete yenyewe. Ina makopa mawili eh? Ya watu wawili. Hii ndio pete ambayo kama atakuwa mke wa mwalimu mpaka mwisho hii ndio itathibitisha yakiona hii pete ajua mimi huyu ni mwalimu. Sawa? Siku ile amfanya mazuri, pete hii itaikukumbusha. Si ndio? Kwa hivyo inshallah iwe nzuri pete hii kama ilivyo kiki yao nzuri. Amen. Na wao ni wazuri wote wawili. Amen.
mpaka kufikia hapo naomba Mungu kwa mazuri yote kama aliyoomba kwao yaendelee. Sawa? Amen. Kwa hapo nashukuru kwa niaba ya Kaidi. Jina langu naitwa Taji Taus. Amen.